Hello, good people. How are you doing? Karibu sana. Welcome to the Kevin Family YouTube channel. I'm Maureen and Kev is absent in the apology. So, Kev had a meeting. Aliyemkamatuma sana kwa place. 1, 2, 3. And now it's 11 a.m. Some few minutes to noon. Ameniambia he's done and he's on his way back to where I am. Na mimi niliamka asubuhi, school run. I had some job to at home and kamaliza by sana saa 5 nikatoka. So sasa hivi yenye nimekaa, luckily enough Kev hapo amefunga gari. So nilichopenya gari ameacha. So I just came and nikaingia tu gari nikafungua, you know how usually fungua doa kwa milo kwa bado ziko ndani. Na nimekaa hapa sasa ndo ningoje nitoe siku yetu. Today is Vlogmas day 7. Actually the Vlogmas by then atupeleka poa. We are just like okay. Yani nenda tu. Kwa kwanza tulianza Vlogmas day 1 ikaenda wrong. Siku ya kwanza lazima kitu kiko hivyo. But so far 7 days now and we are okay. We are happy by the way inaendelea kufiti and we praying for the next 16 days, the 16 or 17. Yes, for the next summer 16 days. Tukwe able kupost kila siku na tumalize Vlogmas successfully. So today being 7th of December, my baby brother is turning 24 years. So today is birthday. We are also planning to celebrate the birthday, but not today. We know when to, cause today ata najua nilimuuliza unataka ni birthday yako, niambia my friend. Birthday najua iko, lakini ile exam niko nayo haiwezi kubali niingize kichwa yani mind yangu iende sherehe kidogo. I just have to focus, so we plan for that later. Also it's December and also the same brother kutoka January, si tukienda home tunaenda like tunaenda leo tunarudi jioni. So anakuanga amevaa kofia na alilisha dread, hiyo ni kitu mamia ujui. So we have to shave that dread because December is here and we have to come home and spend a few days na wezi vaa muffin for the like 4 or 5 days. So we have also that, but we'll schedule it later. So for today ni tuonyeshe tu ni siku yetu iko. I don't know Kev kama ako na anything yenye ako up to. Jana tulienda day, tulienda poa. Hope mliona hiyo video because really enjoy. So let's wait for Keva come atuambie what next. I also brought the topic of us buying a Christmas tree to decorate and then bonangu ni ule mgiku yu legit by the way I have an idea. I'll show you that tree. Kuna mti mada lipandanga nasa ime mei na kato Christmas tree. What do, why don't we just be together with the other brothers of mine, we just decorate that tree and a Christmas tree and show you that kamti iko kwa nikifika kwa naweza onesha wa kamti. So bado sijui kama ako in for buying a Christmas tree decorate ama ako aje, lakini mugi kuyu I tell you sijui. Wow. So let's wait for Kev and see you on the other segment ama section ama kifika. Have you subscribed? Please, if you haven't, kindly subscribe. Share the link. Gently, samaje, share the link to go to 650. Share that link to kila mseako kwa hii channel la Mujii video. Just share that link to other 4 people. Always because 4 best friends. Even if they are not BFFs, they are just best friends. Share that link. Wambie, ebu check out that YouTube channel, maybe. Unaweza be interested and I'm sure obviously they will be interested and they will subscribe. So continue sharing this video. Much more coming and mtapenda. So umesubscribe, bye. Ndo ule Kev umeona huko kwa barabara ameshikishwa na gari, I think baadhiya kuwa na gari yake. So wale watu alienda na wao wamemdrop. Ndio ule amevaa red, can you see? Amevaa red na a bright t-shirt ndani. Ako supposed kuvuka barabara kuja the other side. Ndio tuendelee na siku yetu.
na na take long ama na ukopa gari ai afiki Vlogmas Day 7. Ah. Mucho acá. Yo como que barabara, ¿no? Y le que So tú me has Vlogmas Day 7, ¿sí? So let's get started. Toma, ¿dónde? As you can see, mimi nime change, buda bado haja change. Tunaenda wapi? It's 5 p.m. ashaenda Kimbo. Yes, we have some things to pick at Kimbo for production kesho. So hapo ndo tunaelekea kajam kameshika. Hey, siku ya leo imekuwa crazy. Sijui kama kuna kitu tumeshoot haki, hakuna. But sasa tutafanya nini? So we have to do it. Sio. So have you subscribed, by the way? Tunambia kila msie tuwa subscribe. You don't worry. Keba mechomeka. Na pali hivi kuna mtungu. Sijali mtungu. Let me just focus on you. Unaonesha beti? Sinasipa jua. Oh. So, yes. Op, mnaendelea poa. Sisi tuko hivyo tu. Venye mnatuona. Kuwa busy. Adi lunch tumekula saa 10. Sindio? Yani imekuwa tu. Lakini sinashukuru Mungu. Sindio? So,